Al-Gunzili Mohamed weka cross tena huku kabzuru Mohamed Hussein. Inacheza pira pala. Kama tamri na watu. Wacha Musa Kamara. Ya moto ile. Alikwenda kuicheza Musa Kamara. Na akiwa na toa maelekezo makali mno. Al-Gunzili Mohamed. Weka kuna wanaondosha pira Simba. Wajaondoka katika eneo lile. Inacheza chini chini tena nafasi. Mabuyo ile. Oh! Fantastic Musa Kamara. Anaambia jamani, tufanye nini? Kwa nini? Mudo magharibi ya roho hii. Anakataa kile ambacho amekifanya Mabululu. Fantastic save kwa Musa Kamara. Tazama. Ilipigwa kafika alipo Mabululu. Nyama litakuvutwa sharubu hapa.